usubie uwalete wakae hapa wakule. Kama hakuna kitu wakae kesho uwalete. Sidiyo? Watoto hiyo ni kanisa isimamie hao watoto wawili. Mwenyeo. Dikana kore mungu kujungi eto shaa hiyo. Siyadeshi sika hake nili ya kone. Wapikie tu chakula mzuri. Naibu Alice. Naibu Pastor. Wakule chakula mzuri. Uli ya ugele siya kushikare. This is a wonderful gift God has given us. Huyu ni mume na huyu ni mke wako kanisani. Baka watoto wanakuja kuleta ministry ya kanisa ya watoto. What else do you need to know that God is with us? The king. Come. I will send terror. My terror before you and you will throw into your body. Yani watakuwa confused. Your enemies will be confused. Oh my God, I have not seen this. And you are not going to be all the people against whom you shadow, all people against you, I will make all your enemies turn back to you. That means all the enemies will give you the back. What a coalition of Gongo, Madrid, what a coalition of Gongo, and you will be left alone. Without value. Hata kwa customs ya hivi zangu.
without Fanny. Because Pera in Yachriwa. Pera. You have to present up. Yes, I took that for a Gaisha to a Mungu. And I will send honest, number 28. I will send honest before you, which shall drive out the Hivites and the Canaanites and the Hittites to move to from before you. Number 29. I will not drive them out from before you in 1 year. Mushika Mizuriyo. I will not drive them out from you in 1 year. Lest the land becomes desolate and the wild beast multiply against you. Ooh. So God will not drive them immediately. At it okay. Atawatua pole pole, pole pole. So the suffering itawashika to mosmos. Inakukula pole pole, help pole pole. Anazaka na kuwa inauma, inateka, inarudi hapa. Kichwa kinaanza kumuuma, macho inaanza kupotea. Pole pole, pole pole. Why? Pole pole, to maintain. Huyo ndio mtu ule anakataa kuzama Mungu. Inakuwa pole pole. Slowly, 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 slowly. Oh my God, I thank you. Kahora, kahora, ata kushukulikia, pole, hata kutoa, ate toka sasa, habana, habana, ne kahora, kahora. Nina wale gine kuhujenge, wakati uliyani ulikataa kufanya kazi ya Mungu. Aliyasana na wale pole, pole, kakazi. Ilikuwa na msa na ulimusima, ikaende, ikapukuka, ikakuja, ikapika, ikaende, ikapukuka, ikakuja tuwini baro, ikaende, ikakuja, ukaanza kuburoka. Ukatoka hapo, ukaanza sasa, ukaanza kuuza vituku, ukaanza kupanda. Ukatoka hapo, umeanza hata kuambia, wacha nikushikie kazi leo, pole pole. The next minute, unaanza kulala, unaamka saa mbili. The next minute, unaanza kusema, oh my Lord. Naanza kwenda kwa milima, kwa milima. Wanaanza kutenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa, unatenganishwa. Lelege baka na wainoi. Praise be the name of God. Ati ulianza kushughulikiwa pole pole. Wakati mlango ulifungwa, ulianza kushughulikiwa pole pole. Ukajikuta mpaka kijambe. Unaambiwa ni stress management. Unakuta madaktari, si madaktari, ni mtu wa kusomea udaktari, unasomea ni psychologist. Psychologist. Nata ni kuonesha na psychologist. Ni mazuri, na psychologist. Ama faki iso. Sasa psychologist anasaka kukwangalia. What's your name? Okay. Are you married? For how many years? How many children do you have? Do you have a permanent home? Do you have a business you are doing? I just thought, of course, no. Because I'm a child. Hakani hakuambi tupili damu, tupile damu. Hakuambi tuweke hiyo kitu ya kwekele ya patusike kama roho inadunga. Hakuambi tawa salaika ama makojo ama hiyo kipupu. Ataki hizo, anadipe psychology, anataka kuangalia. Where did you go wrong? Where did you go wrong? Because God will not rush. Mamulaka yako, Mungu anamuwaka pole pole, pole pole, pole pole. The next moment, unajikuta ukiwa hollow and useless and hopeless. What you become, when you become hollow, useless and hopeless, unatani kuwa sugua.
unaonaka kila mtu ni shida. Because wewe mwenyewe ni shida. Praise be the name of God. Wada kama dhuli wako kona ni wakwetia. Kiangalia watoto naona tu ni shida. Ukiangalia watu ni shida. Kienda kwa biashara ni shida. Yani the next name of yours ni shida. After many, wakoi shida. Praise be the name of God. I will not drive them out from before you in 1 year. Not 1 year. Si mwaka moja. Si mwaka moja kwa uki. Walianza kulala. Hivyo, walianza kulala hivi. Unaanza kulala ukiondolewa pole pole, pole pole. Hivi kwa hivyo kama. Okay, mwenda tulikuwa tunahubiri nini? Tulihubiri kuhusu watu watoe. Na wakitoa wanatoa. Sako. Hakutoa. Lakini kuniondolewa ndio message. Ile ilisababisha mlango yako ifungwe usisikie. Hao ndio wa Hivites, wa Jebusites na wa Hittites. They can come in form of hate, sleep, delay, eh? Kwa division nilipatia kwa hile parapara. Sasa badalo nilipatia kwa hile parapara kuweka kwa hile gini. By the time you come back, isha apita. So be very cautious. Be very cautious with it. Because God is not, mlango ikifungwa haifungwi mara moja. Inaitaka tu pole pole. Kwa sababu, anakumaintain. Pole pole, anakumaintain. Pole pole. At the end of the day, unajikuta kamulako kamefukua. Sasa hiyo ni unakutaka mtu anadioma, odioma. Mbaka tangu zingine unaona hizi, they are not from the universe. Number 30. Ritual by ritual. I will drive them out from before you. And until you have increased and possessed the land, and I will set your border from the Red Sea to the Sea of the Philistines, and from the wilderness to the Euphrates. For I will give the inhabitants of the land into your hands. So when the doors, after everything has been closed, you are given into the hands. Unapatiwana kwenye mikono ya maadui wako. Hata ni unakuta maadui wanakushughulikia vilivyo. When I bless you with you, that one I can't wait with you. Because the door has been shut. So those are the silly mistakes that we make in life that will cost you dear. Let's go to the book of and see one example of an open door. Samuel 24, verse 3 and 5. Let's see. One example of an open door. In a semi-vid. And he came to the sheepfolds by the way where there was a cave. And Saul went in to relieve himself. Now David and his men were sitting in the innermost when Saul walienda mahali pale Saul alienda kukojoa kususu. Praise be the name of God. And David and his men were in the cave. Second Samuel, verse number 24. And if I watch a song. First Samuel, verse number 24. Chapter number 24, verse 3 and 5. And Saul went in to relieve himself. Now David and his men were sitting in the innermost part of the cave. And the men of David said to him, here is the day of which the Lord said to you, behold, I will give your enemy into your hand, and you shall do to him as it shall seem good to you. Then David arose and steadily cut off a corner of Saul's robe. Yaki! Maadui, milango yako kama imefunguka, maadui wanaletangwa mpaka kwako. Into your hand. Na hata wanakumbuka, mabazi ya Bible inasema, I will bring the enemies of
mikono yako. David kwa sababu ni mtu mwerevu hakukubali kuingia kwenye mtego wa kufunga mlango yake. Kwa sababu Saulo alikuwa amemwagiwa mafuta. Saulo alikuwa amemwagiwa mafuta. Do not touch the anointed. Usimuinukie mtu wa Mungu ambaye amemwagiwa mafuta. Usimpangie mabaya. Usimpangie bila yoyote. Ama kukaa na watu umudiscuss. Daudi alikuwa mjaji. Alienda, akaenda kwa nguo ya huyo Saulo, akakata kipande. Iwe kushahidi ya kwamba ulikuwa kwenye mikono yangu, maana Mungu alikupatia kwa mikono yangu. God keep me. You. That is one sign. Mlango wa Daudi ulikuwa umefunguka. Mwanzo lazima ukuwe na hekima ya kushukana na watu. Lazima ukuwe na maarifa na lazima utembee katika mamlaka ya Mungu na kuelewa season when it's in season and when out of season. Praise be the name of God. When your doors are open, unaheshimu mafuta ya kila mtu. Hakuna mtu mkubwa kwako na hakuna mtu mdogo kwako. Unaheshimu mafuta ya kila mtu. Unaheshimu kila mtu wherever you go. Because the door is open. But when the door is shut, and wherever ni sumbua, utasumbua kila mtu. You will be rising against everybody. Tuangalie kitabu cha ndio tumalize. Ilikuwa overview, nilikuwa nataka tuangalie overview ya maneno yote. Ndio tukiingia sasa kufundisha, tutaenda moja baada ya nyingine. Hosea 9. Hosea 9 mstari wa 11. Hosea 9 mstari wa 11. Sasa nataka kusomea haraka haraka. What happens? What has happened now? Now the door has been shut. Hosea 9 mstari wa 11. Na mnunue glasses. Niombe mnaona haraka. Hosea 9 mstari wa 11. Tuko hapo. Israel glory shall fly away like bird. No birth, no pregnancy, no conception. When the glory of God departs from you, there will be no birth, no pregnancy, and no what? Yeah? No glory. When you don't give birth, no glory. When you don't, when you don't conceive, no glory. When you don't give birth, no glory. When you don't conceive, no glory. That is the consequences of a closed door. Kama kabiashara kamefungika, no glory. Kama kazi imekataa kukuja, no glory. Kama huduma ni vurugu tu, no glory. Because you don't conceive, you don't hold the pregnancy. Why? Because the door has been closed. Those are the consequences. Even if they bring up children, even if ukiza, even if they bring up children, I will bring them till none is left. Even if ukiza, hata ukianzisha hiyo kazi, itaanguka. Hata ukianzisha hiyo huduma, itaanguka. Hata ukianzisha hiyo familia, itaanguka. Until you turn to God, and then God will come to you, then that is when the door will open for you to start succeeding. You can only count the blessings of God if the door is open. Rise up so that we can thank God. Na kama unajua mlango wako umefungika, upige magoti yako hapa chini. Iwe ni huduma, iwe ni biashara, iwe ni familia, piga magoti yako hapa chini, kwa sababu kutoka kesho nataka Mungu akufungue. From tomorrow tunaanza sasa kufungua. I'll be unlocking each door, the family door, the business door. I'll be unlocking, and also inviting all people, because this is very important topic.
very important topic for all of us. Praise be the name of God. If you know you have that door that is closed, put up a knee. If you know that you have a door that is closed, then come this side. Then it will be very important for you. Not you, it is him. Pick up magoti yako hapo chini, kneel down. If you know you have a door that is closed, you can kneel here, my brother. If you know there is a door that is closed, may it be a family door, may it be a business door, ask God to start now speaking to you. Speak to God. Akupatie kufunuo jinsi ya kutoka na milango kufunguka. Praise be the name of God. Endelea kuomba. Talk to him. Jua pale ulikosea. Jua pale mlango ilifungia. Is it because you refuse to serve God? Is it because umekuwa ukisengenya watu? Is it because unapiganisha watu? Is it because you've been rising, umekuwa ukiinukia watu wale wengine? Is it because of your husband? Is it because of your wife? Is it because of your umekuwa busy sana kwa Mungu, umekuwa busy? Ini mambo ni mingi. It's all over. Ni mingi. Taja hiyo moja unajua itaje, kama ni mbili unajua zitaje. Talk to God, tell him what. Mwambie tu umekubali sasa, umesurrender. You want akupatie ufunuo na apatie mchungaji neema na kibali cha atoe mafundisho ambayo yata unlock hiyo issue ambayo unaipitia. Mlango wako ndio ufunguke. Ni kwa nini mlango ilifungika? Anataka hiyo mlango ifunguke. Anataka mlango ufunguke. Anaenda kula kwa sio hikuke. Nenda kumenya. Niki giatumire mlango waku hiko. Niki giatumire. Ni nini ilisababisha mlango ikafungwa? That is all what you mwambie tu. Be sincere. Mwambie my door was closed because I misbehaved. Because I became so busy in business. Because I became so busy in marriage. I became so busy in this. Whatever that you became made you busy. I'm not here to move because you know what shut your door. We need to move up that way. Baba nisikie siku ya leo. Nibariki tu Jehova. Nikawe baraka kwa watu wako. Nikawe baraka kwa jamii na watu wangu. Na watu wangu Baba. Mlango yote ambayo ilifungika kwa sababu mimi nilijaribu kukua mjeuri.
Nilijaribu kuwa mtu ambaye hakutaki kusikia neno lako. Na nilimnyang'ana ujaribu kupinga kazi ambayo nilipatia. Baba, hiyo ndiyo ilisababisha milango yangu kufungwa. Naomba tu Baba siku ya leo, unapofungulia watu wako hao mlango na mimi pia unifungue. Nikaweza kuwa na mlango uliofunguka. Mlango uliofunguka. Katika njia zangu, katika ndoa yangu, katika kazi yangu na katika huduma, hata kwa watoto wangu na watoto wa watoto wangu na watoto wa watoto wangu, damu yao yote ikuwe imeishi kama imefunguka. Ni katika jina la Yesu Kristo naomba na kusimamani. Simameni, shikaneni mikono, maana Mungu ameniambia milango sasa iko tayari, maana umetu. Semeni, Bwana Yesu, nimekuja mbele zako. Angalia, nilikataa kufanya kazi yako. Nilikataa kukutii. Maana nilikuwa busy. Nilikuwa na shughuli nyingi. Lakini nimeona shughuli zote zile si muhimu. Nakuja tu kwa maana wewe umejawa na moyo wa kusamehea. Nisamehe tu. Nifungulie mlango huu. Nitakutumikia. Sitarudi nyuma. Nitasimama kwa njia zote utakazonituma. Mahali popote utanituma nitaenda. Nitawapatia watu wako heshima. Nitawapenda watu wako wote. Nitakaa kulingana na ulivyoniagiza. Na sitafuata kazi zingine. Na sitakusengenya ama kusimama kinyume na watu wengine. In Jesus name. Sema amen. Kama una sadaka weka hapa, itimize hayo maneno ambayo umesema.